Oh, I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Kwa hivyo ile mambo yote nitakuwa naongea hapa ni mambo yenye Raila angefaa kuongea. Oya nani songa? Ukiongea ndani. Ile maneno yote nitakuwa naongea hapa ni maneno yenye Raila Molo Odinga ndiye angefaa kuongea. Lakini juu sahii anang'ang'ania kiti ya AU. Ovicha shapata. Ananituma nikuje niziongea. Point number 1. Bwana. Unakulia mimi. Point number 1. Nasikia watu wengine wanateta. Nasikia watu wengine wanateta. Wanasema oh, Raila ametupa watu wa Jakaranda. My friend. Mimi nilipanda ile gari ilikuwa inaitwa Tangi. Nikikuja Nairobi. Na mimi najua wakati nilipanda gari kutoka nyumbani kuja Nairobi, nilikuja kutafuta kazi ili nilipwe. Sikukuja kuongeleza microphone Jakaranda. Kwa hivyo mwenye anataka Raila mpe kazi, amuka asubuhi, enda inda industry ile pale mali watu wanatafuta kazi, mali wanaume wanatafuta kazi. Si ati unalala mpaka saa 8 ukuja kuongeleza microphone hapa, umevaa slippers kama mwenye ametoka kwa bafu. Unataka Raila kupe kazi, kazi gani? Watu naweza kuwa uchoja kwa geti ya Raila. Unajua kuzoongea Kizungu. Kitu ya pili, hakuna mtu mwenye Raila alimpigia simu. Ati wewe endaga Jakaranda jioni uongelee jina yangu. Si baba yako yuko. Swali. Hakuna swali. Swali. Acha uliza swali. Huyu anasema kama mtu ajui Kizungu. Then I deserve ama I always tafutiwa kazi na Raila Odinga. Sasa mimi namuuliza hivi. Kwa hii bunge la mwananchi kama ni Kizungu ndio inafanya mtu anaweza kupatiwa kazi na Raila. Kwa hii bunge la mwananchi hakuna mwenye anajua Kizungu. Okay, ama kama wewe hujui Kizungu basi mwingine basi pia anaweza kupatiwa hiyo kazi. Umemaliza. Umemaliza. Nataka kazi gani? My friend. Nataka nijibu huyu jamaa. Ameuliza mambo ya Kizungu. Ukienda shule ulikuwa unasomea Raila Mulodinga? Ulikuwa umeenda kusomea Raila Mulodinga hujui Kizungu kujiongea Jakaranda, uongeleze microphone upate kazi. My friend, na hiyo Kizungu yako yote, chukua file zako asubuhi, tegea forward ya mbao, enda tao, tafuta, fanya kazi ya kutafuta kazi. Ukikosa ingia Jivanji, piga siasa mpaka jioni, rudi kwako. Wachana na jina ya Raila Mulodinga, ule ni baba ya mtu. Wewe pia uko na baba yako. To convince uite baba yako baba. Nani alikuambia uite Raila baba? Kitu ya pili, nataka kusema hapa. My friend, sahi, siku expect mjaluo wote kuongea mambo ya Raila Mulodinga. Kueni chukweni example ya Wakamba. Mimi hata kama nikijua, watoto wangu wote nikezaa Wakamba. Mkamba akitoka Nairobi akienda nyumbani, shopping amefanya mpaka maji ya kunywa amebeba kama shopping. Juu maji hakuna nyumbani. Mjaluo akitoka Siaya amekuja hapa miaka 10 hajaenda nyumbani. Kazi yake ni kuja Jakaranda kusema Raila atupei kazi. My friend, nataka kusema hivi. Wakamba ndio watu ambao wanajua kulinda wazazi. Kwa sababu Mkamba msichana akitoka nyumbani, anaambia wewe ndio shamba yetu. Na sisi tumebata itulidi, juu kambani ya kunyeshangi. Akienda nyumbani. Akitoka hapa kila nyumbani. Shopping mpaka mkate iko kwa baba. Mkate sisi wajaluo tubebangi. Juu kwa barabara tunamaliza masaa 12. Mkate itaharibika within 24 hours kama bado uko barabara. Wakamba wanabeba mkate, wanabeba mpaka maji ya kunywa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mjaluo mwenye ako hapa, unasema ati Raila hajasaidia watu wa bunge ya Jakaranda. Sawa, fanya hivi, sisi tutaki kusaidiwa na Raila. Kitu fanye, wacha kuongelea Raila. Raila ndiye anafaa kukufunga. Unaongelea jina lake na hajakutuma. Inafaa wewe amekutuma venye amenituma. Wewe unaongelea Raila, wewe ni nani? Amekutuma. Uongelea Raila, unafanya Raila akose kulala. Alafu unataka kulipa ati yeye hajatusaidia. Wacha kuongelea Raila. Asaidie nani? Enda kwa baba yako ndiye alikuzaa. Bwana speaker swali. Kitu ya uliza swali. But hii point speaker swali. Mimi nauliza nani who is the president of this republic? Bwana speaker. Muna wewe tulia kwanza. Hii mama kulialia hapa Raila. Na yuko kwa serikali. Ngoja wewe. Bwana speaker, hii ni mjadala. Si ndio? Ah, hii ni mjadala. Naona
hakuna kitu inasumbua. Wanasema hapa walimu wanaenda maandamano. Wacha ulize. Haya. Swali ndio hili. Hapa huyu kijana anatuambiaje? Ati sisi tunasikia swali. Oda. Uliza swali. Mimi ndio naulizwa. Ati sisi tunakuja hapa Jakaranda kuomba usaidizi. Na mimi nataka kumwambia hivi. Sisi ni vijana wa ODM. Na sisi tunakuja hapa kupiga siasa. Sisi ni wanasiasa na sisi ni members wa ODM. Bwana speaker. Na bwana speaker, venye watu wanapatiwa kazi pale ODM sasa hamjaona. Na mnajua kuna manafasi. Sasa sisi vijana kama wanasiasa wa ODM pia tunasema tupatiwe mkato yetu katika pale ODM. Si ati vijana wanaomba msaada. Na hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa shahidi. Hizo mizo zimepita. Haya usauliza swali, waje nijibu. Sema leza. Haya sawa jibu basi. Haya nataka kujibu. Nataka kujibu huyu jamaa. Amesema vizuri yeye ni mwana ODM. Kwa hii Kenya ukishajipima ukaona kuna nguvu unaweza pingana na Raila Odinga. Musalia Mudavadi akona chama yake inaitwa ANC. Mbona msingie huko? Muombe kazi huko. Wajakoya kuna root party. Utaongea. Wajakoya kuna root party. Kama unataka wewe nani oya? Kitu yuko mdomo yangu hautaongelea. Utaongea yako. Kama unaona unafinyiliwa kwa ODM. Raila hajawahi simama tena president. Raila na mama AU. Na AU haitaji ODM. Wewe usipige kura kwa ODM. Mwenye anataka kura yako sahi Kenya. Na tutakuforce kupenda William Samoei Ruto. Kama uwezi penda William Samoei Ruto, tutakuforce kupenda William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Nasema hivi. Point number 2. Nimesikia walimu wanataka kuenda maandamano. Na daktari. Oh, na madaktari. Na mimi nataka kusema hivi. Kama wewe ni daktari wa kienyeji, kama Masai, enda barabara. Lakini kama wewe daktari mwenye amesoma, mimi nafikiria madaktari wote wa Kenya ni wajaluo. Na sijui kwa nini mjaluo anaweza enda maandamano na kila kitu amepewa. Pesa amewacha Homa Bay. Endeni muandamane Homa Bay. Stima iko Nyanza. Stima sahi inawaka mpaka juu ya maji. Wewe unataka kwenda nini? Maandamano Nairobi. Homa transfer, enda ufundishe shule Homa Bay. Mahali pesa inahesabiwa. Point number 2. Number 2 ni mara 6, point number 6. Wano ni point number 6. Okay, namalizia nikisema hivi. Number 13. Namalizia nikisema hivi. Hii Kenya kuna watu ambao wamepewa nafasi na umeitumia vibaya. Mtu wa kwanza na huyo mtu mimi hata ni supporter wake. Hata mimi ningetamani sana. Ni support nani? Kalonzo Musyoka 2027. Ninge support sana Willy nani Kalonzo Musyoka kuwe president 2027. Juu amesimama na sisi sana. Lakini sasa shida ni moja. Shida ni moja. My friend, kura nitapigia Kalonzo Musyoka. Lakini maandamano sitamuendea. Ni nani atamuendea maandamano? Unampigia siti ama unampigia aende maandamano? Kwa sababu gani? My friend, mimi na feel hivi. Mimi na feel hivi. Wacheni malize. Mimi na feel hivi. Na feel comfortable. Oya bwana, oya. Hii sio babu bwana. Na feel comfortable nikiwa nyuma ya William Samoei Ruto akiwa hata kwa opposition. Lakini na feel guilty. Ya mimi ni muoga tu, sijui mimi ni muoga kwa nini. Nikiwa nyuma ya Kalonzo hata kwa president, anaweza tolewa anytime. Wewe unataka kelele bwana.
bana ongea. Hapa ni kwa? Ah, soka soka.